that the hours of the ongoing nationwide curfew are revised to commence at 8 p.m. and end at 4 a.m. in the zoned area that I have just mentioned of Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos, and Nakuru. Now it's nine, it's past nine, and this is, we are in Thika Road. Bro, you can't believe it. Niku mad, niku baya sana. Ma police wameka pale roadblock, kali pale, curfew, noma. Wasa wamepatikana kibao, hakuna vile wanaweza yafika mali wanafika. Roadblock imejaa pale, wasa wanapiga kelele. If you can just see along this way, all, wait, yoni wase, jam imeshika, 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 noma sana. Noma sana, wasa wanapiga honi, wanapiga honi. Wasa wanapiga honi pale, wanapiga nduru pale, hivyo, makarao na wamekataa, jo, wasa wana. Nyaunyo, mulikuwa wapi bana, mulikuwa wapi, mulikuwa wapi, eh? Hey guys, what's up? So right about now, niko Thika Road, and the situation right now is that curfew time imefika, so they've blocked the roads. Now amesema, you know what? Tunalala kwa barabara hadi 4 a.m. So this is the situation. You can see. Sio kama mnaona. So they've blocked the roads all the way. Yote ni traffic. So that's the situation. Barabara zimefungwa kutoka huko juu. Hakuna gari zinaenda, hakuna gari zinarudi. Kuna ambulance pale, kuna mgonjwa. So huyo mgonjwa pia anafaa kae hapo. As you can see guys, this is just before Mountain Mall. Mountain Mall iko kule mbele. Don't know if you can see it. Oh Lord. So that is ni mida saa mbili kamili hapa ni Langata, barabara Langata kuelekea mjini Nairobi, na ni dhahiri kwamba Wakenya wameweza kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu ambazo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuangazia siku chache zilizopita, kuweza kuhakikisha kwamba kufikia saa mbili kamili kila mtu ameweza kuingia majumbani. Na mimi napiga tu, tuko katika pilka pilka za hapa kule, katika pita pita zetu kuweza kujua iwapo kweli kama watu wameza kufuata maagizo. Hii ni katika harakati ya kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanasemekana kukuwa na virusi kwa kiwango cha juu vimeweza kupunguzwa na kuweza kudhibitiwa. Kwa hivi sasa nataka nitembee hadi maeneo ya Eastlands kuweza kujua ni kweli watu wapo barabarani ama hawapo. Lakini barabara Langata ni safi. Ukiangalia amna kabisa, amna mtu. Barabara ya Langata ni safi. Ni wachache sana, kama huyo ni gavana, huyo ni gari ya serikali ambayo imepita. County 47. Naelekea maeneo ya Eastlands. Tujue je, kunani huko? Watu wameweza kufika majumbani mapema au la? Naam, hapo hii ni stop ya kwanza. Hapa ni maeneo ya tuseme Amref, karibu na wapi? Karibu na Wilson, ambapo kizuizi cha kwanza kimeweza kuwekwa. Au ni askari ambao tayari wanahakikisha kwamba iwapo wewe si mtu ambaye anakubaliwa kutembea baada ya saa mbili, basi inabidi uweze kujibu maswali. Tunataka kujua ni vipi hapa panakwenda, alafu tutakuwa tunaelekea maeneo ya Eastlands kujua iwapo kweli kama watu wameza kuhakikisha wanafuata maagizo ya Rais Uhuru Kenyatta ya kutotoka nyumbani kuweza kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Ni aje? Mchonjo eh? Eh. Yes, yes. Wazima? Kabisa, kabisa. Barua. Jambo kaka. Nzuri sana. Sisi na wewe ni same.
Kaka, wewe na kwa tu tena. Bwana, hii kitu mekataa kutoka bwana. Kwa hiyo weka pale kando mwanzo tujuane. Hapo sawa. Unasema? Yega. Sisi tuko kazi. Ha? Tunaelekea maeneo ya Eastlands. Na wengine? Ah. Ni mmoja tu. Au wengine ni mwenzangu pia hapo nyuma. Yes. Wao ni mwenzangu. Tuko kazi sisi. Na wewe uko sawa? Twende. Naam, kizuizi cha kwanza tumeweza kupita, tunaelekea huyo jamaa hapo nyuma ameweza kukamatwa kuweza manake Masai imeweza kupita. Sisi tunaelekea maeneo ya Eastlands. Gari lipo tayari kwa yote ambaye anavunja sheria anaweza kukabiliwa vilivyo. Hapa kama sisi saa hii ile kulikuwa kumeshikana kila mahali. Lakini inaniangaika saa 3 saa 2 ni mapema sana. So that means maofisi watakuwa wanafunga kazi mapema sana. By 3 wamefunga kazi. Ndio umefunga juu wezi kufungulia msee 5. Eh. Ameki na hiyo bila watu wanakuwa wanajazana. Naam, tuko Bunyala Road, maeneo ya industrial area. Ni dhahiri kwamba ukiangalia ni inaonekana ni eneo ambalo ni mahame. Ila ni kuweza kuhakikisha kwamba virusi vya corona vimeweza kudhibitiwa nchini Kenya haswa katika maeneo ambayo kirusi hiki kimeweza kuenea kwa zaidi. Sasa hivi katika barabara ya Bunyala hamna chochote ambacho kinaendelea, hamna lolote ambalo linaonekana ila majengo ambayo yameweza kufungwa. Ukiangalia barabara hii kwa siku za kawaida, eneo hili huwa limeweza kujaa magari mida saa 2 kuanzia saa 11 hadi saa 3. Tutaelekea hivi hadi maeneo ya Eastlands kuweza kujua je, kunao watu ambao bado wako barabarani au la, na wale ambao wako barabarani askari wanajibeba vipi ama wanahakikisha vipi wameweza kufuata masharti ya Rais Uhuru Kenyatta. Naam, tumeweza kutoka barabara ya Lusaka, sasa tuko katika barabara ya kuelekea City Stadium. Hapa hii ni barabara Jogoo Road, City Stadium. Bado eneo hili limeweza kusalia mahame, ila pale industrial area hatujaweza kuona askari yoyote ambaye anasimamisha gari. Ila kunazidi kunyesha, lakini tunataka kujua katika barabara hii ya Jogoo Road, japo kuna nyesha zaidi, kama kuna askari ambao wanahakikisha kwamba wamefuatilia watu ambao hawahakikishi kwamba wameweza kuingia nyumbani kabla ya saa 2 kamili. Japo mvua inanyesha kwa zaidi sana, gari ambalo liko mbele yangu nafikiri ni la mtu wa kawaida, na pia mbele yetu ukiangalia vizuri ni lori ambalo ni trailer ambao ni majamaa wamekubaliwa kuweza kutembea baada ya saa 2. Na tuko katika harakati ya kuhakikisha tukupiga tu pita zetu kuweza kuhakikisha kwamba mtazamaji unajua ni nini ambayo ni kipi kinaendelea
baada ya saa mbili usiku. Na ni dhahiri kwamba wa Kenya ni wa chapakazi mchana na watiifu pia wa mambo ambayo wanaambiwa. Kufikia sasa ni kweli kwamba hamna mtu ambaye yuko barabarani, na barabara hii kwa kawaida huwa inashika, kuna inashika kabisa. Hiyo hapo ni kizuizi tumeweza kupita, japo hakuna polisi. Ni kizuizi ambacho tumeweza kupata, lakini hamna polisi hapo. Ile kumaanisha kwamba tumeweza kupita eneo la City Stadium. Hivi sasa tuko maeneo ya Makadara. Tunaelekea maeneo ya Kayole, Umoja, kisha nitamaliza na Kangundo Road. Alafu nitarejea nyumbani kuweza tu kupiga tu mbili tatu kujua, je, watu wako barabarani ama hawapo? Na je, askari wako katika vizuizi vipi? Na je, wanafanya kazi yao ipasavyo au la? Mimi ni Odi Francis, nikiripotia Straight News katika maeneo ya Eastlands. Kufikia sasa siku hii ya Jumatatu, nimeweza tu kutembea kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea usiku wa manane. Mvua ime hili ni gari la polisi mbele yetu, na mvua ni nyingi. Sasa imebidi, imewalazimu waweze kurudi katika maskani, manake mvua ni nyingi zaidi. Niko maeneo ya Donholm, barabara kuweza kuingia Outer Ring. Sasa hivi japo kuna mvua bado, huyu ni jamaa pikipiki anakimbia nyumbani. Hakuna, kufikia sasa sijapatana bado na kizuizi chochote. Sijapatana na kizuizi chochote hapa kuashiria kwamba bado unaweza toka Rongai na uweze kuingia maeneo ya Eastlands bila kupata kizuizi kingine mbali na kile cha pale Langata. Sasa hivi niko katika barabara ya Outer Ring, mvua ni nyingi mno. Lakini sisi tuko ngangari kuhakikisha, tumepiga doria pia nasi kuweza kujua, je, watu wako majumbani ama watu bado wako kazini? Na askari ambao wametwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kufuata sheria chini ya amri ya Rais Uhuru Kenyatta, basi tunataka kujua iwapo kazi hiyo inafanyika ipasavyo au la. Nikukumbushe tu ni vyema uweze kuketi umbali na mtu ambaye ako karibu na wewe, halmaarufu social distance. Zidi kuvaa barakoa au maski, zidi kutumia kiyeyuzi au sanitizer, na zaidi ya yote kumbuka kuweza kuhakikisha kwamba umemjali rafiki yako, ndugu yako, dada yako, mtoto wako. Ukiwa unasafiri ni vyema kuhakikisha kwamba haujiingizi ama ukai karibu na watu ambao hawafuati masharti ya COVID-19. Mimi niko katika maeneo ya Outer Ring. Sasa tunaingia maeneo ya Kangundo Road ili tuweze kuingia Umoja, Kayole na hii ni barabara sasa Kangundo Road. Upande wangu wa kulia ni maeneo ya Umoja, upande wangu wa kushoto ni maeneo ya Maisa kuelekea chini kabisa Bakarwai.
lakini kwa barabara hii tena bado sijapatana na askari yote ambaye ametusimamisha na kuweza kutukagua iwapo tunafaa kuweza kutembea mchana usiku huu baada ya saa 2 au la. Mvua inazidi kuchapa eneo hili. Hapa tumefika ni Kangundo Road, eneo ambalo bado kuna magari ambayo yanapita kutoka Rongai mpaka hapa. Sasa hivi tumeweza kukutana na kizuizi kimoja tu ambacho tumeweza kuulizwa maswali na askari ama wale askari ambao wameweza kuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba watu baada ya saa 2 wameweza kuingia nyumbani. Hivi sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa 4:05. Saa 4:20. Na bado kuna magari ambayo bado yanazidi kutembea. Bado kuna watu wa pikipiki bado wanazidi kutembea eneo hili. Kutoka maeneo haya tunarudi kuelekea maeneo ya Umoja na kuingia na kupitia Mombasa Road na kurudi majengo ya Rongai kuweza kujua ni vizuizi vipi ama vingapi ambavyo tutaweza kukutana navyo. Kutoka hapa maeneo ya Kangundo Road, Island, mimi ni Ode Francis na mpika picha wangu ni Richard Onderi. Tumefika wapi? B-Center. Tuko barabara ya Manyanja Road. Tuko barabara ya Manyanja Road kuelekea barabara ya kuunganisha Donholm pamoja na kwenda Jogoo Road, ila tutakwenda maeneo ya wapi? Tutakuwa tunanyorosha mpaka maeneo ya pipeline kuweza kuona iwapo tutaweza kukutana na askari ama kizuizi ama askari ambao wanapiga doria kuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kusalia majumbani ifikapo saa 2 ama baada ya saa 2. Hapa niko katikati ya mji ama eneo la Eastlands ama majengo ama maeneo ya Eastlando. Tunaelekea katika barabara ambayo inaunganisha Donholm, inaunganisha kwenda Jogoo Road na hata kuelekea maeneo ya pipeline. Ni sawa. Tuone wenye ameweka huko. So, ile alikimbizwa na mtu anaweza kuwa ameleta. Tuko upande wangu wa kulia ni South B na upande wangu wa kushoto ndo Diamond Estate. Barabara ni ya kuelekea bypass ya Mombasa Road. Tunaelekea Mombasa Road kuweza kujua kufikia hapa bado kizuizi chochote hatujakutana nacho mbali na kile cha Langata. Hivyo sasa tunapanda, tunatokezea katika barabara kuu ya Mombasa Road Ole Sereni. Mbali na hayo bado eneo hili linaonekana mahame, barabara ya Mombasa Road inaonekana pia mahame. Na katika harakati tu ya kuhakikisha tumeweza kudhibiti ugonjwa wa COVID-19, na sasa hivi tunaelekea katika Southern Bypass kuweza kujua kama kuna kizuizi chochote katika Southern Bypass ya kuelekea barabara kuu ya kuelekea Ngong, kupita Ngong kwenda mpaka Kikuyu na kuweza kuunganisha barabara ya Langata. Bado pia kuna barabara ya kuelekea maeneo ya wapi? Ya Ngong. Sasa hivi tunaingia katika barabara ya bypass, Southern Bypass. Kilomita chache tuweze kujua kama kuna askari yote katika barabara hii bado ama hapana.